Nataka kushukuru kabisa National Election Board. Nataka kushukuru all the leadership ya sub county, ya ward, ya district, ya county yote ya ODM kwa kuwa na imani na mimi ili mnipatie nafasi ya kupeperusha bendera yetu ya ODM kama mbunge mtarajiwa wa Webuye East. Nataka kushukuru sana na hata kushukuru Secretary General ndugu Edwin Sifuna kwa kazi yenye alifanya na akafanya utaratibu mzuri ndio tukapata mtu mmoja. We did a serious consensus but we came to agree kwa sababu tulikuwa tumesikilizana mmoja mwenye atachukua hiyo bendera wengine watakusupport. Nataka kushukuru ndugu Noah Chuli. Nataka kushukuru ndugu Lusamoya Kutia kwa kazi yenye wamenifanyia kwa sababu they have given me serious support in this journey. I want to thank you na nataka kusema wale ndugu zangu wenye wako hapa, officials wa ODM, I am equal to the task. Tuanze kazi na tutulete hii kiti kwa sababu hii kiti ya ubunge ilikuwa ya kwanza Webuye mzee Sambu akipitia kwa tikiti ya ODM. Nataka tutakuwa tena mbunge mmoja kwa wale wabunge wa Bungoma County wa ODM. Mimi ndio nitakuwa nipekepeleka watu direct kwa State House kwa baba akiwa President of the Republic of Kenya. Imekuwa mwendo mrefu tangu tuanze kujaribu kutafuta ni nani anaweza akapepa bendera. Good enough, wale vijana wote ambaye walikuwa wanataka hii kiti equally were very strong. Hakuna candidate ambaye ni weak. Wote walikuwa wana uwezo, walikuwa ni muscles, either financially or politically. By the end of the day, sisi kama viongozi tulikuja kukasettle kwa mwalimu Aggrey Namisi. Amekuwa mtetezi, amekuwa kwa siasa kwa muda mrefu, yeye ako ni uzoefu kwa sababu hata last time alikuwa anakimbizana na kitu kubwa sana ya national katika chama cha walimu. I think as the ODM katika Webuye East, we are sure, 100% sure, kwamba with the proper organization, tunaamini kwamba Aggrey Namisi is going to deliver this seat kwa watu Webuye kama ODM.